Okay, ni Focus Digital, Focus D-I-G-I-T-O. Leo tulikuwa na Lali Tanzania Society zaidi, na leo tumeshiriki pamoja na vijana wa kutoka shirika la Lali Tanzania kupanda miti ya matunda hasa katika shule ya sekondari iliyopo mkoa wa Iringa. Lakini ni jambo jema. Kwako Seneta Mpambanaji, ambaye ukatishwi tamaa na mambo madogo madogo, jaribu kutunza mazingira yanayokuzunguka ili mambo yaende sawa sawa. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo hilo la Focus Digital, yani Focus D-I-G-I-T-O. Niko na wanafunzi hapa ambao wameshiriki kupanda miti. Wewe umeshiriki kupanda miti? Ndiyo. Aha, sasa mnaahidi nini shirika la Halali Tanzania na vijana ambao wamekuja kupanda miti leo? Naamini kila mtu amekabidhiwa mti wake. Mnaahidi nini? Tunaahidi miti tutatuza vizuri na tutaendelea kumwagilia. Aha, wewe naye unaahidi nini? Naahidi miti nitatuza vizuri, nitaendelea kutunza katika hali yake. Katika hali yake. Na ni miti gani ambayo unapendelea? Miti ya mbao au miti ya matunda? Huyu binti hapa tuambie. Wewe ukipewa uchague miti, utachagua miti ya mbao au miti ya matunda? Nitachagua miti ya matunda. Kwa nini miti ya matunda? Sababu matunda na faida nyingi sana. Kama vile kuitunza miili yetu dhidi ya magonjwa. Inakutunza, kila tunda unapata afya njema, inakukinga dhidi ya magonjwa. Ni jambo jema. Okay, shout out kwako Seneta Mpambanaji, mambo ndo kama hivyo.